Oya, si tutulia kidogo hapa. Hata naona hivi. Tulia, nimechoka. Ah! Sikia shingo yote nikauka na nimetumia mkono. Sema wewe, lakini uzuri tushamaliza. Tushamaliza. Lakini umeonaje? Mimi mimi akili ya huku nikuja huku, naye nikuja huku. Bwana, tushamaliza. Sawa. Sasa kivopote liwe liwalo. Liwalo na liwe. Bora upasi basi si liwe liwalo. Ah, tushamaliza lakini. Acha tuangalie. Lakini kuna ubingwa wetu hayuko pia. Simuone yuko wapi? Ama yuko wapi? Namuona kweli jamaa. Namwacha kule ndani darasani. Ishakuwa hajazimia, ishakuwa. Maana ninavyomuona. Ndakuwa atashazimia. Haya acha tumsubirie tuone. Halo. Tande hili. Ah, mpi. Mpi. Ehe. Fanya macheze. Mimi. Mimi niangalie mimi baya nakuona mwaka huu nisipopiga napiga y unajua kapiga paka z nipiga hata w wewe sema hivi kuna mekopi uko ndani afu unaniambia nakwambia nimebomoa kila kitu bro sio kama bomoka wewe jaza kujaza ya intro unajua kujaza kujaza paka lile swali lile la option lile kwa nataka niwaandikie niwaambie jamaa shikeni hii hapa ukashindwa kumaliza nimshindwa wapi nimeona imani nimechoka nishamaliza sikuji sasa sitaki kuangalia sura zenu pia nyote kera raia fanya machezo mimi kwa kosha maliza mimi nishaua fanya machezo check moto grafaji fanya machezo sawa check ilivyojichafua sawa atakuona uniform nataka kwenda kuzitumia tena hizo si zetu Nzetu. Wewe. Safari. Kupanga nini? Nitawachana kile mbaya mbovu. Kwanza. Kwanza lile swali la mati leo. Nalibomoa. Yule mwalimu wa mati yenyewe namkuomesha safari hii na mdomo wake. Mama mati nikumbusha kitu. Unajua kila saa takuongea hivi kwa kuuliza kinga sahau. Nimechoka. Ile swali namba 6. Kuna ile draw the graph below. Ulichora graph vizuri graph ukachora ukamalizia. Ah mimi nilichora. Ulichora ile business ju nini going low. Ah pale kila kitu mimi graph ulimaliza. Finish. Basi tuko pamoja sisi. Tuko pamoja. Jamaa kulikuwa na graph. Na graph number 6 bro. Baba. Number 5. Kabla hujafika 6 si number 7. 6 katikati pale. Ndio hiyo. Kujaliona hapo hapo. Wachora graph ile itwaje ile grafu ikala vizuri ni shade hapo chora business yao imeenda vipi wako unamejeza nini hapo umechora nini grafu ah umeona kwa chora nini sio kama chora draft kweli ah uweze kwa chora draft ile ya kucheza visoda ile swali la draft yani nani mbona tuasengwana hivi kuna grafu ilikuwa ah utaona result hiyo utapiga e grafu iko pale alafu utapiga e utapiga e mimi nilisema utapiga e ile combo Na kuna ile number 7 pia ile. Tuzio namba gani kwa 7 kweli? Si 7 8 ilikuwa sema equation calculate the equation. Nilipatanga mimi nilipata 6 hapo. Aliambi nimepata 6. Bas, tuko pamoja. Ndio sisi leo sema huyu. Sisi ndio tupo. Wewe labda ulipata ngapi pale? Number 6 moja iona pia hiyo. Equation ile simplify unapata 6. Ndio umeiona. Ah, maandiko 10,000. Mama. Wewe kwa population huyu utapata Sawa. Tuzengwana jamaa. Acha nikuzenguana hapa mdomo wenu nyinyi. Sasa somo yenu. Unajua mdomo wenu unaleta ukorofi nyinyi. Nyinyi midomo yenu unajua unaleta ukorofi. Ukorofi ni wewe mwenyewe. Usimaandika mwenyewe. Sikieni. Hiyo acheni. Acha nini na hilo swali la mali. Acha nini na hilo swali. History mwenyezi. Ha? History mwenyezi. Unajua kila kisema subject mimi nakumbuka. Mimi mwenyewe naona kama anti ya moto sasa hivi. Kuna ile Ministry of Defense ile. Unaandika hiyo. Mimi maandika au nani huyu ngoja. Hebu nikumbushe nikwambie Matiangi. Bas, nakwambia oi. Umeandika Matiangi? Umeandika Matiangi pia? Ah! Si ndio hiyo basi answer. Na wewe? Joho. Mama. Wa, mashallah. Joho. Na kanzu je hukuandika pia? Afu kwanza vya idi pia hiyo. Ni bana chana ni kusenguana sasa nyinyi. Mimi nakwambia nitawachangamkia sasa hivi. Wajua shule zishafungwa Tanzania nyinyi. Utakotufunga na sisi? Ushasikia? Watakotufunga na sisi. Ndio utaona hapo nitawafunga na nyinyi maana nini? Wewe. Sasa wewe umeandika si Joho. Haya. Grafu hujaiona si maandika grafu. Haya. Haya, hapo tuombe sisi tukoletania. Ngala chana ni nayo sasa. Uniwe nuksi na kalamu yako na akili yako. Mimi chakisa nishapanga waje pepe shamalize. Nenda zangu Resh India daktari. Daktari. Unaelewa? Size yake hiyo. Wewe je? Mimi nataka nunue pilot. Pilot. Basi yeah. Itakuwa vizuri hata hivyo. Wewe ukipata wagonjwa hivi nakuletea. Wewe niletee India mimi tutakuwa pamoja. Tutaonana. Tushamaliza kazi. Na wewe utakuwa nani? Mimi.
Mimi nitakaniwe baba yake. Ushasikia? Tusileteane upumbavu mimi. Wewe umeandika pepa mwenyewe. Angalia tusileteane upumbavu nyinyi. Sasa ngoja, mbona hapani? Ngoja pepa maandika mwenyewe. Sasa kwani sisi maandika pepa? Achane kuzenguana. Kwa walimu huko. Angalia. Maandika mwalimu. Angalia nyinyi, unajua nyinyi mwendelea upuzi mimi nitawachangamkia sasa hivi. Changamkia kwani sisi? Angalia, kila mtu aende kivyake. Ushasikia? Kama nitawakanyaga sasa hivi. Kanyaga dundi paka kwenu. Nakwambia mimi ustadhi mimi nitakukanyaga, mimi nitakukotea rando. Yupi na ubaya huyo?